Hasla. Eh? Hii kazi imenizidi bwana, nifanya aje? Tafuta mrembo. Yenyewe nao umesema bwana. Lakini sasa ubaya sijui type yangu bwana. Mtu mfupi mnono round. Okay. Wacha nijaribu huyu. A few moments later. Babe, nataka kuo, unaonaje? Mimi bado ni mtoto jamani, I'm still children. Jesus is love. You say? I'm still children.